Hi, sasa ni wadau. I hope mko poa. Leo naonyesha unaona hizi bikes ni za kuhaya. Yaani kama venye huo una haya but hizi zinakuanga hivi. Hizi tuseme for example unataka kwenda pahali na haraka, unaweka tu coins wako then inajifungua yenyewe. Imagine. Then ukimaliza wenye unamaliza unarudisha mpaka scooter. Imagine mpaka scooter. Waneni two country kuendelea. Sasa wanakuja wanaipaka hapo hivyo. Wewe ukikuja unachukua, ukienda ukimaliza unarudisha hapo hapo. And the funny thing, pesa yako ikiisha inajizima yenyewe penye huko. So then unaweka ingine, kuna press ingine bado ya kuwekwa, unaweka pesa ingine then inajianzia yenyewe. Wow, this is so beautiful.